Na kutengeneza nini? Hii kitu inaitwa aje? Bandili. Ulilani ni kutengeneza skill lini? Skill ulijua kutengeneza lini? Karate. Lini? Wakati ya Mau Mau. Hili ndio vile unatengeneza. Raga walale anda. Abaru ngane. Nini panga hiyo? Yeye jamaa panga hiyo bana. Sure. Yeye ni slash. Ndakuja nikufunze. Ah, ukimaliza unapanga kuwindia nini? Ndege. Unaitwa nani? Shaban Kipkorir. Bye bye, mimi naitwa Nick Machira. Kwa Kipchumba Rights. Nuno jama, na ama jama. Tutembeanga nao, tuko na 6 million subscribers. Tutende zitafu. Sawa.